Onyesha kama huyu mpano wa hii briefcase, kama hii ni 4,500 na uwezi uza. Unaona vyenye imekaa, hizi ni pesa, hizi zimepotea. Unaona kuna zingine hapa bado tumeziweka, zingine tumezifunga na mangunia huku chini. Ni takriban mwaka mmoja sasa tangu mradi huu uliokusudiwa kutoa afueni kwa wafanyabiashara wadogo uanzishwe. Mradi huu ulianza kwa machozi ya wachuuzi wanaoendesha biashara kando mwa barabara kufurushwa na vibanda vyao kubomolewa. Vibanda vyao vilibomolewa kufuatia amri ya serikali ya kaunti ya Kilifi, na wengi walitarajia kupata nafasi mpya na zenye mazingira bora ya kufanyia kazi zao, lakini sasa ni zaidi ya miezi 8 na wanasema hakuna chochote kinachoendelea wala hakuna aliyepewa taarifa kamili. Wanahisi kusauliwa na serikali ya kaunti ya Kilifi. 2024 tulipunjwa vibanda na county government. After hapo sasa tulikuwa na challenge kubwa sana, maana county government ilituambia tupange chini bila kuweka mesa yote. Haya tukaendelea, after hapo akatuambia tutaletea containers. Containers ikaja. Container kuja mpaka wale wanja ifungua. Sasa wakati huo kwa sababu tulipitia challenge kubwa sana, maana mwenye alikuwa na mali alipilisika. Hiyo biashara yetu pia ni ya maloni. Sasa kusema kweli tulipitia challenge kubwa sana katika kaunti hii yetu ya Kilifi. Sasa mpaka wa leo kaunti haijafunguliwa. Hatujui manake tukiuliza tunaambiwa hiyo ni mambo ya governor. Na sasa naye kufikia governor sisi kama wapenzi biashara si rahisi. Kama yani sisi hatujulikani yani kwa pande gani. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na kutekelezwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi ulikusudiwa kuboresha mazingira ya mji wa Kilifi, lakini pia kuimarisha biashara ndogo. Kontena hizi zenye vyumba vya ukubwa wa mita 2.5 mraba zimesalia makasha tu ambayo hayajafunguliwa, huku wenyeji wakirejea kwa mpigo kando mwa barabara kuendeleza biashara zao tena. Hatuwezi kuelewa shida ambayo imechelewesha watu kuingia kwenye hizi nyumba. Maana matumaini yalikuwa ni kwamba mara moja zilikuwa ni watu waingie, lakini imechukua muda ambao hatuwezi kujua shida ni nini. Serikali ya county kwa sababu ndio yenye mradi ingefungua hizi container. Maombi makubwa ni kufungua, ama sivyo wasongeze nyuma pia kwa sababu ya ile space. Sababu hatuwezi kuuzia huko nyuma. Kama zingesongezwa nyuma, kama sitafunguliwa kwa haraka, pia ingekuwa ni sawa watu wajenge vibanda. Ile wakati ambapo zililepo toa maoni ilikuwa niingie ndani niwe na hifadhi hizi vitu zangu ziwe zinakaa mahali pazuri, lakini for the time visa tangu ziletwe tumetezekea hapa sana. Jua, mvua, mizigo kuchomeka, kuharibika, zingine hata tumeziweka kwa store. Wengi bado wanakumbuka hasara ya mali walizopoteza wakati wa shughuli za ubomoaji, lakini kufikia sasa bado wanaendelea kulalamikia kushuka kwa kiwango cha mapato kutokana na ukosefu wa sehemu ya kudumu. Kama tuseme kama hii unaona vyenye zimeharibika. Kama hii tuseme hiyo ni 1,000 ikiwa hivyo, kiwa hapa ni 600. Hii hapa nikiweka hii mbali niona hizo ni 1,000 na hii urusero hii tunatumia 1,300. Hii waste hii imekuliwa hiyo. Tunaomba tu atufungulie. Hata wenzetu wengi wenye hawakuwapanda wajavumilia, wengine walikimbia. Wakaenda utao manyumbani kama kazi stoko kama hii imechomeka imeisha. Utakapo ukifanya nini? Sitabidi wale nyumbani. Wote wameenda nyumbani hapo. Coco FM ilifanya juhudi ya kupata kauli za wasimamizi wa idara ya biashara kaunti ya Kilifi na kuielezea Coco FM kwamba kontena hizo bado zipo chini ya udhibiti wa shirika la World Bank zikisubiri kukabidhiwa rasmi kwa serikali za kaunti. Kwa sasa wafanyabiashara hawa wanaendelea kusubiri majibu kutoka kwa serikali ya kaunti, huku wakiendelea kuhimili dhiki za jua na mvua wanapoendelea kuendesha biashara zao kando mwa barabara hizi. Kwa kama hii ukiangalia haiwezi kuuzika vile imechomeka na huwezi kuiuza na ni kitu ambacho ulinunua. Kwa hivyo inakuwa sasa ni waste na ni hasara. Yote imechangiwa na biashara kufanywa nje. Kufanya nje kwa sababu hata tunapoweka mikaratasi huko juu, zile karatasi pia zinakuja zinachomeka na jua zinapasuka. Hizi saidia. Haiwezi kusaidia na stoko yenyewe ni hii, na bado kuna zingine ambazo zilipeanwa kwa watu, mtu akiona kwamba haziwezi kuendelea na anapea watu tu. Ni hasara tu. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Elizabeth Mwende. Coco FM, ladha ya Pwani.